lakini Nairobi tuko na shida wananchi. Na mimi nataka nyinyi wananchi mnisaidie. Kuna MCA mmoja alishindwa kumaliza ufisadi wakati ya Kidero. Badala kuja na mambo sawa, juzi alisema nimsaidie kuweka nyumba yake mabati, nikasema nitafanya. Bahati mbaya mimi ni binadamu, mimi si kompyuta, nikasahau, akaanza blackmail. Ati huyu Songo ni mkumbavu. Amekataa kuniwekea sijui nyumba mabati. Kwani mimi ni bibi yako nikufanyia kila kitu kwa nyumba yako, mshenzi wewe? Watu wakitizuru wadu wale wako hapa, mimi nawaomba hivi. Kangemia! Kangemia! Huyo MCA jana alianguka mtihani. Akanitukana. Akasema ati mama yangu mimi kama na Nairobi alikuwa malaya. Na sheria ukitukana governor, ukitukana rais, sio ni makosa? Mimi nataka kufanya kazi na kile MCA, lakini mimi sitaki blackmail. Miaka mitano wakati ya Kidero, tungependa Kitizuru ikuwe na barabara, ikuwe na maji safi, kina mama wapewe biashara, modern sheds Kitizuru zijengwe, vijana wapewe kazi. Hizi kazi kwani wakati ya Kidero hazikukua? Nairobi haikuwa na pesa? Kwa hivyo mimi naomba watu waheshimiane, na hiyo mambo ya matusi mimi sitamsamehea. Na mimi wananchi wa Kitizuru nitakuja kwenu, mimi nahitaji signatures za kupeleka mshenzi nyumbani.